Light TNZ College. Tupo na TV yetu hapa. TV yetu ni inchi 17 kama unavyoona. Tuna socket yetu hapa. Tutaenda kuipa moto zeni tuone. Baada ya kuipachika hapo, tunakuja kwenye indicator yetu na iwaki. So hatutaenda na njia ya kwenda kufixi moja kwa moja, tutaenda na njia ya kwenda kubadili circuit, kwa sababu wengi wakibadilisha circuit unakuta na display dark blue lakini haionyeshi picha yoyote. So tutaenda kuonyesha namna ya kufix hilo swala. So tutakuja tuna circuit yetu ambayo inatoka na remote yetu, circuit yetu pamoja na battery zetu. Kama unavyoona hapa inakuwa imekamilika. Hii ndio tunaenda kuiweka kwenye TV yetu. Kitu cha kwanza tuta disconnect power yetu. Ndio hii. Tutaenda kuipachika hapo. Tutaanza ku disconnect. Kioo chetu tuta disconnect hapo. Njia zetu, inverter yetu ya taa tuta disconnect hapo. Hizi ndio speaker zetu tuta disconnect, tutaenda kufunga hiyo mashine nyingine. So vitu vya muhimu ni hivyo, sababu huu mkanda unakuja na mkanda wake pamoja na sensor yake ili remote yako iweze kusupport ile TV. So tutaenda kuipachika. Tutaanza kuipachika hapo. Hapa ndapachika hiyo inverter yetu ya mwanga. Zeni ninapopachika hiki kioo kuna haka kalama, na kwenye circuit yangu hapa chini kuna kalama hako kanaonyesha kwamba ni hapa kalama. Kwa kioo changu naenda kupachika hapa kwa mwelekeo huo. So nakuja sensor yetu pamoja na battery zetu hapo. Baada ya kupachika hapo, nakuja hiyo ndio sensor yetu, nitaiweka hapo. Nitaiweka hapo. Then ndachukua power yangu, nitaipachika hapo. Baada ya kupachika power yangu kama ulivyoona hapo, circuit yetu tumeweka kwenye nyekundu. Baada ya kuweka nyekundu, nakuja kwenye power yangu hapo. Ndawasha na nitakuangalia kioo changu na kubadilika mwanga wa blue. Mwanga wangu nauona hapo ni mweupe. So ndaenda kuizima tena hapa. Ninapoizima, kitu cha kwanza inabidi tuangalie kuna sehemu ya kuregulate volt kwenye circuit yetu. Sehemu ya kuregulate volt, tukija hapo chini kuna volt 3, alafu kuna volt 5, alafu kuna volt 12. Kwa TV yote chini ya inchi 24 tutatumia volt 5. Baada ya kupachika kwenye volt 5 hapo, tutaenda kuiwasha kwanza TV yetu tuone inaenda kuwakaje. Then baada ya kuweka hapo, sio kwamba tutakuwa tumemaliza, itabidi tu regulate tena. Kuna selector ziko hapo. Baada ya kuipachika hapo, imewaka hivi, tutaenda kuminya hapa. Mbadilika. Nenda kuja kwenye kioo changu kuangalia wakaji wake. Kioo changu kimewaka, kina mstari. Tenda tena disconnect hapo. Baada ya kudisconnect, nitakuja kwenye hizi selector zangu. Hizi selector zangu na disconnect zote mbili, nitaenda kupachika kwenye C na D. C na D hapo. Kwanza nimeipachika kwenye C, nitamalizia ya pili kwenye D. Kwa hii inchi 17. Data inchi 24. Ni hivyo hivyo.
Baada ya kupachika hapo, naenda kuiset kwenye moto tena, nakuja nawaka hivyo, then baadaye nakata. Baada ya kuwaka hapo, nawaka hapa, nakuja kuikuta TV yangu imewaka. So inakutana na mwanga ambao wa juu huku kidogo, kio changu mwanga kutana na mwanga hata unakuwa ni hafifu. Hapo imewaka na ina display vizuri.